Bunge wa Malindi Aisha Jumwa Alhamisi hii alikosoa bunge la kitaifa kwa kujadili suala la mswada wa BBI wakati ambapo taifa na Wakenya kwa ujumla wanaandamwa na ugonjwa wa corona. Jumwa alionekana kudhika na kikao cha dharura cha wabunge kujadili BBI. Alisema ingekuwa vyema ikiwa bunge lingeitwa kujadili masuala muhimu yanayowakumba wa Kenya badala ya BBI. Alionekana pia kukwaruzana na mbunge wa Kadhiani Robert Mbui na kumtaka arudi darasani kujifunza Kiswahili baada ya Mbui kumkosoa kwa kusema kwamba bunge liliitwa kutoka mapumziko ili kujadili BBI. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo mimi limenistajabisha si kwamba ati tumevunja sheria kama bunge, lakini ni jambo la aibu Mheshimiwa Spika kwamba kikao cha dharura, kikao hususan, kinaweza kuitwa, wabunge wanaweza kuitwa kutoka kwa muhula wao wa mapumziko kuja kwa kikao cha dharura kuja kuzungumzia mchakato wa BBI badala ya kuzungumzia matatizo yanayomwathiri mwananchi katika hali hii ngumu ya maisha katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Spika, tungekuwa leo tunazungumzia angalau ripoti ya kutoka kwa Wizara ya Afya na mchakato mzima ambao serikali yetu kupitia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imeweka kumhusu mwananchi. Mheshimiwa Spika. Yeah, thank you Mr. Speaker. I'm on a point of order. I have listened very keenly to my sister, the honorable member for Malindi. And Mr. Speaker, she has stated unanswered that members of parliament have been called back from resting. Mr. Speaker, I wanted to go on record that we were not at home resting. We were actually stopped from being in parliament because of the COVID-19. So we've come actually here to come and deal with issues of BBI, not because we've come from resting, but because we are closed. We would have actually been in parliament. So, Mr. Speaker, is she in order to say that we are coming from home? Kiswahili kitukuzwe. Tumetoka kwenye mapumziko na tukaitwa hususan kwa kikao maalum. Kwa hivyo hapo hakuna hoja ambayo inatatiza mheshimiwa. Na nataka pia labda ningekushauri ukapata kidogo darasa la Kiswahili, manake ni lugha ambayo inaeleweka kikatiba, inatambulika kikatiba. Mheshimiwa Spika, nataka niseme ya kwamba wananchi katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Spika, ambao sisi wametupa nguvu zao kuweza kuwasemea katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, leo wananchi wanaumia na ugonjwa wa corona. Oxygen katika hospitali zetu hakuna. Mheshimiwa Spika, watu wamechukua loan wanakufa na depression. Watu wana mizigo mikubwa. Leo sisi tunakuja hapa kuzungumzia bill, Mheshimiwa Spika, ambayo kwanza inatuongezea mzigo, inaongezea mzigo Wanjiku ambaye tayari sahihi ana mzigo wa kutulipa mishahara sisi wabunge 411.